Sawa, so I guess mimi nitatoka. Sai. Wacha niende sai. Australia nitafika kesho jioni. So I'll call you guys when I get there. Sawa. Wewe ni nini kujugujua? Mashete, shwa shwa shwa. And so baba, ni baki vizuri eh? Be good eh? Sawa. Nitakuletea. Nini mbaya? Nitakuletea kai ile potable eh? Utakuwa na ndio. So, sawa. You guys have fun eh? Bye. Wacha nikimbie. Haya, sawa. Be good. Yeah, haya, tonge. Tutakumiss. Me too, manze. Sawa. Haya, sawa. Bye. All right. Hodi hodi. Okay. Yes, I'm back, eh? Namna gani? Uko fiti? Niko. Uko salama, eh? Unaona ba jamaa kanikujia kwa airport. Bana. Ungeni na mdomo mbali. Eh. Ungeni mlango. Eh. Wazi ungeni na mdomo mbali. Eh. Karibuni, karibuni. Kule adi mende zinajua lezi, zinajua majapa. Ngoja. Amananga mende kwa kwa. Umemwambia ile dispenser inapeananga chai. What? Dispenser? Alafu, hii side ni soda, hii side ni chai. Eh. Walai ni... Adi, dispenser ya popcorn. Bile simu ya nye ilikuwa inatuletea sapa. You're lying. Babe, nakwambia, Australia is the next biggest generation. Mimi nakwambia Australia hadi weather ukitoka nje hivi weather kwanza inakulala nakwambia welcome outside. Ngoja. Kuna superhighway imejengwa huko. Mimi ni wali. Siulete ka chai tukiendelea. Ni kuambia Australia. Let's go. Let's go. Naanza. Ya Dubai. Dubai. Sasa Dubai na. Kuna kitu nilisahau acha nikuje nao. Brother, kuna kitu chai. Kuna kitu nilisahau. Nilikwambia usuti ndio sasa. Si nimenipa ndio yao. Cheki. Muda lazima nitile. Usijue. Ah, sijui mimi. Sasa kama wewe unakiona na kuzana na chini maji. Kabla chai? Unataka uchume. Eh. Ulisahau passport. Ulisahau passport. Hapa.